بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika madakika haya machache baada salati al-maghrib, kama ambavyo mlikuwa mmetangaziwa, tutakuwa na muhadhara ambao kwa mtazamo wangu naona ni muhadhara muhimu, hususan kwetu sisi wanaume. Nasema hivyo kwa sababu leo tumekuwa na semina kuanzia asubuhi mpaka baada al-asr pale iliyoandaliwa na umoja wa kina mama wa Kiislamu, na alhamdulillah walikusanyika kwa wingi na kulikuwa kuna mada mbalimbali ambazo zilitolewa. Miongoni mwa mada ambayo mimi nilihudhurisha ilikuwa inahusiana na saikolojia ya mwanamume, na mada ile ilikuwa imelengwa kuwafahamisha wanawake wa Kiislamu saikolojia ya mwanamume ikoje, ili waweze kuimarisha ndoa zao. Na alhamdulillah ni mada ambayo ilipokelewa vizuri na ikapendekezwa sasa, kwa sababu tumezungumza na wanawake wa Kiislamu kuweza kuwafahamisha ni nani mwanamume, udhaifu wake, nguvu zake, tabia zake, menendo yake, ili huyu mwanamke anapokuwepo katika nyumba yake awe kama vile hashtukizwi na tabia za mwanamume, anazifahamu. Sasa ikaonekana vile vile wanaume wengi hawafahamu wake zao, na ndio maana ndoa zetu nyingi zinakuwa legelege au zinaharibika, ni kwa sababu ya kutofahamiana. Kwa hiyo ikapendekezwa nije katika muda huu nizungumzie saikolojia ya mwanamke. Lengo na makusudio kwa mtu yeyote humu ndani aliyomo katika ndoa, hata yule anayekusudia kuingia katika ndoa, aweze kumuelewa mwenza wake, aelewe maumbile yake, aelewe saikolojia yake. Na hii itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuepusha matatizo na migogoro mingi ambayo ipo katika ndoa zetu. Sababu ndugu zangu Waislamu, hii sio siri tena kwamba katika ndoa 10 karibu ndoa 6 mpaka 7 zina matatizo ndani yake. Na matatizo katika ndoa ni jambo la fitra, yani hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo, lakini ni matatizo ambayo chanzo chake kama lugha itakuwa yani itajuzu kuisema, chanzo chake ni ujinga wa kutofahamiana. Chanzo chake ni ujinga. Na sisi ambao tunalingania maduati ndio tunaonekana kwamba ndio tunafaa kupelekewa kesi za ndoa. Mimi napokea matatizo mengi sana ya ndoa kupitia kwenye simu, message, kutembelewa, na natumia muda mwingi sana kusikiliza matatizo. Lakini wallahi nilichokigundua, matatizo yote yale ambayo tunayasikiliza chanzo chake ni watu kuwa wajinga wa kutofahamiana maumbile yao, kutofahamiana tabia za mwanamke na mwanamke kutofahamu tabia za mwanamume, ambazo kama hizi zingekuwa zimefahamika mapema zingeepusha matatizo haya madogo madogo. Kwa hiyo tunazungumzia saikolojia ya mwanamke. Tunaposema saikolojia, watu wengine wanakimbilia haraka haraka kwamba hii ni elimu dunia, ni elimu ya kizungu, maana neno lenyewe limekaa psychology la kizungu na nini. Sisi tunataka tusikilize qala Allahu qala Rasul. Sasa tunaletea mambo ya saikolojia tena, masuala gani haya? Sawa lakini vile vile huu sio ufahamu sahihi. Saikolojia ni msamiati tu unaozungumzia elimu ya nafsi.
Na ilmu ya nafsi chanzo chake ni Qur'an na Sunna, bali waasisi wa psychology wa elimu ya nafsi katika huu mtazamo wa Kiislamu ni Waislamu ambao wametohoa kutoka katika aya za Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuangalia Mwenyezi Mungu anazungumziaje mwanadamu, amemuumbaje katika nafsi yake. Kwa hiyo ni ilmu ya Kiislamu, hilo neno tumsamiati, lakini ilmu nafsi au psychology ni elimu ya Kiislamu ambayo ni miongoni mwa elimu muhimu kwa Muislamu kuweza kuzielewa. Neno nafsi ambayo ndio maudhui yetu, ndio psychology, nafsi, limetajwa mara 295 katika Qur'an. Nafsi, na tunajua zimetajwa nafsi za aina 3: nafsi amaratun bisu, nafsi yenye kuamrisha maovu, nafsul mutmainna, nafsul lawama. Zimetajwa katika Qur'an na zimeelezewa kwa undani kabisa. Na ukija katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipozungumzia nafsi ameizungumzia kwa mapana sana. Kwa hiyo Uislamu kama dini umekuja kuweka misingi ya elimu ya psychology. Elimu ya psychology ambayo inatufahamisha sisi maumbile yetu na jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba. Nafsi ya mwanadamu, ndugu zangu Waislamu, ndio inatengeneza shakhsia, inatengeneza character ya mtu. Nafsi ya mwanadamu ndio inakutengeneza wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo kuielewa elimu hii ni muhimu kwa Muislamu, kwa sababu itamsaidia kujifahamu yeye mwenyewe na kufahamu watu ambao wanataamiliana nao. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hivi hamsifanyii utafiti. Albasira ni uangalizi wa kina, utafiti wa kina. Wa fi anfusikum, katika nafsi zenu ambazo nimeziumba. Mwenyezi Mungu anasema afala tubsirun, kwa nini msifanye utafiti? Kwa nini msiziangalie kwa kina? Maana yake ni amri, ni himizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzisoma nafsi zetu, kama ambavyo tunasoma elimu zingine. Lakini ni elimu ambayo Waislamu wengi wameitelekeza, wameingia katika elimu nyingine lakini wameitekeleza. Na pamoja na maendeleo makubwa tulionayo leo ya kisayansi, leo wanadamu wanasoma elimu za wanyama, kujua tabia za wanyama, kujua tabia za samaki, kwa lengo la kuweza kujihadhari, kuangalia maendeleo yao na vitu vinginevyo. Ni elimu pana inasomeshwa. Elimu za ndege, kufahamu tabia zao, wanazaliana vipi. Lakini elimu inayohusu masuala ya mwanadamu kwa kiwango kikubwa sana wanayoshughulikia ni watu wa kimagharibi, lakini Waislamu tupo mbali na elimu hiyo ambayo ni elimu yetu ya msingi. Kwa hiyo ni maudhui muhimu ya kuweza kuizungumzia, kwa sababu tukihusisha na maisha yetu ya ndoa na matatizo ambayo yanajitokeza. Tunapozungumzia saikolojia ya mwanamke, nafsi ya mwanamke, tunazungumzia nafsi au saikolojia iliyokuwa tofauti kabisa na saikolojia ya mwanamume. Sisi wote ni wanadamu, Allah katuumba, lakini ametuumba tofauti kabisa, tofauti kabisa. Bali sio hivyo tu, sisi wenyewe ambao ni wanaume wenyewe tunatofautiana. Na hii ni kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatofautiana katika saikolojia zetu kwa mujibu wa maeneo ambayo mtu kazaliwa, makuzi aliyokuwa amekulia, tunatofautiana. Lakini tofauti kubwa ipo katika jinsi mbili, jinsi ya kike au mwanamke na mwanamume. Na hii imeelezwa wazi katika Qur'an. Tafiti nyingi zinaonyesha wanaume wengi sana, asilimia kubwa, hawafahamu vizuri wanawake. Sisi hapa hatuwafahamu wanawake vizuri. Tunawafahamu kwamba ni wanawake, ukimwona mbele yako unasema huyu jinsi yake ni ya kike, lakini hatuwafahamu kwa undani jinsi ambavyo wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zao. Hatuwafahamu wengi sana. Nao ni utafiti rasmi. Hatuwafahamu wanawake wanavyofikiri, mifumo yao ya kufikiri, jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba, hatuifahamu. Na utakuta katika Qur'an, katika Sunna imeelezewa vitu vingi sana vinavyozungumzia wanawake,
ushahidi wa wanawake wawili, ushahidi wa mwanamume mmoja, wanawake wawili, kwa nini imetofautishwa? Vitu vyote hivyo ni kufahamu psychology ya nani, ya mwanamke, na Qur'an imesemaje, imeelezea kitu gani. Kwa hiyo wanaume wengi hatuwafahamu wanawake katika upande wa hisia, hatuwafahamu wanawake katika upande wa wanavyotafsiri maneno, hatuwafahamu hata wanavyoona mambo. Sisi tunavyoangalia mambo na wanavyoangalia wanawake tofauti kabisa. Yaani nyinyi mmekaa hapa sasa hivi, chukulia upande wa pili huko ngao wamekaa kina mama upande huko, nyinyi mnaniangalia mimi, naona ananiangalia mimi, lakini kila mtu nyinyi wote, nyinyi wanaume mnaangalia tofauti, wanawake wanaangalia tofauti. Science ni maumbile. Ukienda kumuuliza yule anaangalia nini, anaona nini, atakachokutajia unaweza kushangaa. Sasa mbona mimi sioni? Yaani mtazamo wanaoangalia ni tofauti. Kwa hata jinsi wanavyotazama wanawake si kama tunavyotazama sisi. Sasa hivi vitu tunavyovielewa vitatusaidia katika kuelewa tunaishi vipi na familia zetu na wake zetu na hata mabinti zetu. Hata wanavyosikia tofauti tunavyosikia sisi na wanavyosikia wao. Sasa gepo hili la ufahamu, ombo hili la ufahamu limesababisha nyumba nyingi sana kuvunjika, kwa maana ya ndoa, kwa sababu ya kutofahamiana. Na kama tulivyosema, kesi nyingi za ndoa zinazokuja na mpaka zinazokwenda mahakamani, chanzo chake ni ujinga wa kutofahamiana. Sasa kwa sababu nazungumza na wanaume, chanzo chake ni ujinga wa wanaume kutofahamu jinsia nyingine ambayo ni jinsia ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tunafahamu alimuumba Adam alayhi salam kwa udongo wenye kunuka, akampulizia roho, akamfundisha majina yake, akawaamrisha malaika wamsujudie, akamweka katika pepo yake. Alikuwa peke yake. Lakini Allah alipomwangalia akamuona kama Adam alayhi salam ana ile kitu kinaitwa wahsha, upweke, hana mwenza wake. Akamuumbia Hawa kutoka katika ubavu wake. Kwa hiyo akawa Adam na Hawa. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Adam na kuona ana upweke, ndio akamuumba Hawa ili aweze kuwa naye, aweze kumliwaza. Lakini alimuumba kutoka katika nafsi ya Adam alayhi salam, ya nafsi ya mwanamume. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu ya sisi katika masuala ya kisaikolojia, lakini ametoka tofauti kutokana na maumbile ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akazungumza kwenye Qur'an akasema, aya ya ndoa, wa min ayatihi, katika alama za kutambua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, amewaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenza wenu. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Hiyo sababu ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Hawa, kwamba ili Adam aweze kupata utulivu, ili sisi wanaume tuweze kupata utulivu. Kwa maana nyingine, mwanamume yote ambaye yuko nje ya ndoa hana utulivu. Vyovyote atakavyoishi, atakavyojiona, hana utulivu. Kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu, utulivu unapatikana kwa kupata mwenza au kwa kuoa. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia kwa uwezo wake baina ya mwanamume na mwanamke mawadda, mapenzi, wa rahma, na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama za watu wenye uwezo wa kufikiri. Aya hii inaonyesha asili ya wanawake, kwamba wametokana na maumbile ya wanaume kutoka katika ubavu wa Adam alayhi salam, na ina maana kubwa sana katika kuelewa shakhsia na nafsi ya wake zetu na wanawake ambao wapo katika nyumba zetu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alayhi katika Bukhari na Muslim, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, astausu bin nisa'i khairan, na wausieni enyi wanaume kuwafanyia khairi wanawake, kuwafanyia wema wanawake. Ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahunna khuliqna min dhil'i, kwa sababu hawa wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waj shay'in fi dhil'i ala, na sehemu iliyopinda katika ubavu iko juu ya ubavu. Fa in dhahabta tuqayyimu, ukitaka kuunyosha ule ubavu uliopinda ule, uwe kama rula, kasartahu, utauvunja ule ubavu.
sababu asili yake unatakiwa upinde ndio ufanye kazi yake. Wewe ukitaka kunyoosha ukasema kwamba mimi najua zaidi nataka ubavu unyoke hivi, kwanza utauvunja, na pili hautofanya kazi iliyokuwa imekusudiwa. Wa interaktahu lam yazal a'waj, lakini ukiuacha ule ubavu usiunyooshe utaendelea kuwa umepinda. Fastausu bin nisa'i khairan, na wausieni kuwafanyia khairi wanawake. Wanachuoni walipotafsiri hadithi hii wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabihisha saikolojia ya mwanamke, fikra, akili, mitazamo na maumbile ya mwanamke ni sawa sawa na ubavu uliopinda, na sehemu iliyopinda katika ubavu iko juu. Wanachuoni wakasema ipo katika fikra zake, katika thinking zake, katika IQ yake. Haina maana kwamba mwanamke ni tahira au nini, la, lakini ile jinsi yake ya kufikiri iko tofauti na mwanamume. Ubavu huu jinsi ulivyopinda ndio unaweza uka protect moyo wa mwanadamu, mapafu ya mwanadamu. Lakini kama ubavu umenyooka, ungekuwa umetokezea kwenye matumbo huku, kwanza maisha singekuepo na kusingekuwa kuna ulinzi wote katika moyo na mapafu na viungo vingine. Kupinda kwa ubavu ndio upatikana kwa uhai wa mwili wa mwanadamu. Hali kadhalika kupinda kwa mwanamke tunavyokuona sisi katika tabia zake ndio ukamilifu wa mwanamke mwenyewe. Ukijaribu kumpindisha mwanamke afikirie kama unavyofikiria wewe, aone kama unavyoona wewe, atazame kama unavyotazama wewe, azungumze kama unavyozungumza wewe, apange mambo yake kama unavyopanga wewe, unataka kuunyoosha ubavu. Maana unataka kumfanya mwanamke mwanamume. Unataka kumfanya yule mwanamke awe kama wewe. Wewe mwanamume, yeye mwanamke. Hivyo alivyopinda ndio ukamilifu wake. Kwa hiyo mwachie apinde hivyo hivyo. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka awe hivyo. Kwa mtazamo wako wewe unaona amepinda, lakini hajapinda. Ule ndio ukamilifu wa mwanamke. Na Mwenyezi Mungu akazungumzia katika Qur'an katika aya muhimu akasema walaysa dhakaru kal untha. Ni statement muhimu sana. Kwa inamzungumzia Maryam, lakini ndio inaelezea asili kwamba walaysa dhakar kal untha. Mwanamume si kama mwanamke. Mwanamume ana ubora wake na mwanamke ana ubora wake, na wote wanatofautiana katika ubora. Huyu ana ubora sehemu hii na huyu ana ubora sehemu hii, wanashindana katika hapo. Isipokuwa mwanamume amepewa fadhila ya kuwa ni kiongozi. Walaysa dhakaru kal untha, hata siku moja mwanamume si kama mwanamke. Hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mwanamke anatofautiana sana na mwanamume. Na hata wale wanaodai haki 50-50 mwanamke mfumo dume na nini, wameshindwa kupambana na aya hii. Wameshindwa. Vyovyote wanavodai usawa, lakini huwezi kukuta kwenye mpira wa miguu, mechi za mpira wa miguu, kuna wanawake wanacheza na wanaume katika timu moja. Haiwezekani. Katika mbio za marathon, katika mbio za mita 100 wanakimbia wanawake peke yao, wanakimbia wanaume peke yao. Rekodi ya mwanamke katika mita 100 ni sekunde 11-12. Rekodi ya mwanamume sekunde 9 au sekunde 8. Ukiwashindanisha pamoja umemdhulumu mwanamke kwa sababu physically haiko kama mwanamume. Kwa hiyo wanakiri kabisa kwamba kuna tofauti, lakini wanataka kulazimisha kwamba hawa ni viumbe wako sawa, kupingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala walaysa dhakaru kal untha. Hawako sawa kabisa katika fikra zao, hisia zao, mitazamo yao, akili zao. Sio kwamba kuna mmoja tahira zaidi ya mwingine, la, kila mtu anafikiria katika mfumo wake tofauti. Kwa hiyo kifikra na akili na kihisia na kimtazamo, hata katika vionjo mwanamke na mwanamume hawako sawa. Vionjo vya kawaida tu hawako sawa. Masuala ya rangi, masuala ya nini, hayako sawa. Mwanamume anapotoka nyumbani kwenda nje, mwanamke anapotoka tofauti. Kwa sababu gani? Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Mambo ya hormones, mambo ya chromosomes ambayo yapo katika miili yetu ndio yanatengeneza tofauti hii kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ukamilifu wa mwanamke upo jinsi alivyo. Mara nyingi sisi wanaume hatutaki, tunataka awe kama tunavyoona sisi, tunavyotaka sisi awe. Sayansi wameangalia ubongo
ubongo wa mwanamume na ubongo wa mwanamke, unakuta kuna tofauti kubwa sana. Na inasomeshwa sasa hivi. Ubongo wa mwanamume na mwanamke ukiangalia, kwanza wa mwanamume umezidi gramu kadhaa uzito kuliko ubongo wa mwanamke, ya kwanza. Lakini pili, jinsi ambavyo ubongo wa mwanamume ulivyokaa, umekaa kama mabox ndani yake huko. Zile ndani yake safahamu zimekaa kama box. Lakini ubongo wa mwanamke zimekaa kama waya za umeme zinazoingiliana hivi. Na ndio maana mwanamke anafikiria haraka sana. Ukisema kitu tayari kafikiria kashatoa jibu. Mwanamume anachukua muda mrefu kufikiri na kutoa maamuzi. Ni kwa sababu gani? Mpaka afungue maboksi yake yamkubalie, ndio anaweza akatoa maamuzi. Na ndio maana mwanamke anaweza kufanya vitu 4 5 kwa wakati mmoja, mwanamume hawezi. Mwanamume akishika kitu kimoja ni kile mpaka akimalize. Kwa sababu gani? Hata ule ubongo jinsi ulivyo uko tofauti. Sasa kuelewa vitu kama hivi, vinaelewa hata zile njia za kufikiria, mke anafikiriaje. Wewe mwanamume ukishamjua mke wako yuko hivyo, itakuepusha na vitu vingi. Hata katika kuzungumza, mwanamke anazungumza kwa siku zaidi ya maneno 7,000. Wanaume wengi wanazungumza maneno 2,000. Maumbile. Sasa wewe ukifika tu nyumbani mke wako akaanza kuzungumza, nyamaza bwana, maneno mengi, unataka wewe mwanamume sasa. Ndivyo walivyo. Wewe sikiliza, ingilia hapa, tokea hapa, mzungumzie. Ndivyo walivyo, anataka kuzungumza. Yani alivyoumbwa ni mtu wa kusema. Atasema na wewe, kishindikana atasema na watoto, atasema na msichana wa kazi, hujamsikiliza atampigia simu. Yani lazima aongee. Sasa wewe kikukera, ina maana bado hujaelewa saikolojia ya mwanamke iko vipi. Ni wameumbwa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, walivyoumbwa wanawake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika upande wa hisia, amewajalia kuwa na hisia nyingi zaidi ya wanaume. Hisia ziko karibu zaidi kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Allah anataka viumbe hawa wawe walezi, wawe na huruma, wahisi haraka, wa protect kile ambacho wanakilea. Kwa hiyo amewawekea senses ambazo ni nyingi zaidi ya mwanamume. Mwanamke anahisi kitu kabla sisi hatujahisi. Anaweza kuwa yuko nyumbani kwake anapika, anafanya shughuli yake, au mmekaa mnaangalia TV na mke wako, lakini ghafla akashtuka tu, akaanza kumuulizia mtoto wake, fulani yuko wapi? Fulani yuko wapi? Muangalieni huko nje. Kweli wanakwenda kumwangalia, kuta kagongwa na pikipiki, kagongwa na baskeli. Wewe una habari yote, lakini kuna kitu ambacho kimemshtua huyu mwanamke, amejua kuna kitu kiko sawa. Hii ni imekuwa proven scientifically, imekuwa proved yani. Kwa hiyo ana sixth sense. Yote ili kwa sababu ya kuprotect watoto, malezi. Ana hisia ambazo sisi hatuna. Jambo linapokuwa limejitokeza, hisia hizi zinamfanya hawezi kukutafsiri hata wewe. Umekuja nyumbani, umegombana, anajua huyu leo hakuja, alivyoondoka sio alivyorudi. Utadanganya kile, anajua kuna kitu kimetokea huko, na mpaka atakijua. Na hata ukifanya mambo yako ya kijinga mtaani huko ukifika anaelewa. Huwezi kumficha. Ukiongea, ukizungumza na kuangalia kwenye macho, sasa huyu sio yule. Huyu sio yule. Allah kamwekea hisia za ziada. Haya ni maumbile tofauti ambayo sisi hatuna, na ndivyo ukamilifu wake. Kwa hiyo ukisema tu wewe bwana umezidi sana hisia zako, umezidi dhana mbaya, umezidi si kitu gani, umezidi kitu gani, yeye anashindwa kukuelewa, kwa sababu tayari nafsi yake inamwambia kuna vitu havijakaa sawa. Lakini baadaye anagundua kuna mafu, na kumbe ulishaoa. Siku nyingi ashajua. Kuna mbea gani kapita hapa kamwambia, nimefanya siri kubwa sana. Yeye hahitaji umbea, anahitaji kukuangalia machoni tu. Anajua kabisa mume wangu sio yule.
Kwa hiyo tukiwaelewa katika misingi kama hiyo, tutafahamu ukamilifu wao, tutafahamu na sehemu ambazo wana madhaifu yao. Ndugu zangu, matarajio ya wanawake wengi katika ndoa tulizonazo, matarajio yao, wengi wameulizwa kwamba unatarajia nini katika ndoa yako, kitu gani ambacho ni cha kwanza, vipaumbele vyao. Nawaambia hivi kwa sababu mimi na nyinyi tufahamu. Sawa, tujue matarajio yao. Matarajio ya kwanza ni kupendwa, kuishi kwa mapenzi na waume zao. Ndio ambacho wanawake wote wanaolewa wanatarajia hicho kitu. Apate utulivu katika nyumba yake anayoishi kama malkia, athaminiwe kama mke, atengeneze na familia. Hivi ni vitu ambavyo wanawake wengi wamejibu kwamba ndivyo wanavitarajia katika ndoa. Wanavitarajia kutoka kwa nani? Kwetu sisi. Kwa sisi ambao tuko katika ndoa, tuwape wake zetu mapenzi, tuwape utulivu, tuwathamini kama wake katika nyumba zao, na tutengeneze nao familia. Tukienda kinyume cha hivyo, tumetoka nje ya matarajio yao, na nyumba haitakuwa na utulivu hata siku moja. Kuwapa mapenzi inafahamika, kuonyesha kwamba unampenda mke wako kwa kauli, kwa maneno na kwa vitendo. Wanaume wengi tunahisi kwamba kuwa mwanamume ni kuwa mkakamavu. Kusema mke wangu nakupenda ni udhaifu. Hizi filamu za Kihindi bwana. Yaani unataka kabisa kuonyesha, yani unaona kwamba nikionyesha mimi nitakuwa mwanamume gani sawa tutapandiwa kichwani sasa. Na yeye mwanamke anatafuta assurance kwamba unampenda au umpendi, anatafuta. Na wewe unamnyima. Kwa hiyo tunakuwa tayari tumeshatengeneza tatizo, kwa sababu kimaumbile yao wao ndio wanahitaji zaidi wapate uhakika wa kupendwa na waume zao kuliko ambavyo sisi tunahitaji tusikie kutoka kwao. Wao wanahitaji zaidi. Katika mila, desturi na makazi yetu ni wachache sana ambao wanaambia wake zao nakupenda, kama fulani, mke wangu nakupenda, bila sababu yote ya msingi wala bila ajenda yoyote. Wachache sana. Hapa ndio tunapoanza kukosea, kuwa hapa assurance ya mapenzi. Wanataka utulivu katika nyumba zao, wanataka kuthaminiwa kama wanawake. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adunia mataa, ndugu zangu, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe ya dunia ni mke mwema. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sio maneno yangu mimi. Kwa maana ninachozungumza hapa ni kwamba huu ndio uhalisia na huu ndio ukweli. Ukileta mafhumu al-mukhalafa ya hadithi hii, sema ad-dunya adhab, dunia ni adhabu. Wa khair adhabi ad-dunya al-mar'atu al-fasida. Na adhabu mbaya duniani hapa ni kupata mwanamke asokuwa mwema. Ni sahihi kabisa. Ukiishi na mwanamke ambaye hana wema ndani yake, ni kama vile unaishi katika moto wa jahannam. Visa viko vingi. Watu wanazungumza peke yao. Mtu anakwenda kazini mpaka anapotea njia ya kazini ni wapi hajui tena. Anaishia kafika mtaa wa pili hajui amefikaje kule. Kwa nini? Nyumbani hakujakaa sawa. Mwanamke alompata sio mwema. Kwa hiyo kuwa na mwanamke mwema na wewe ukamfahamu saikolojia yake, hii ndio inasababisha dunia inakuwa ni starehe. Na ndio lengo la muhadhara wetu, kutengeneza nyumba zetu, kuzifanya ziwe ni pepo hapa ardhini, kwa maana ya kuishi kwa amani na utulivu. Jambo la mwanzo ambalo tumesema mwanamke anatarajia kutoka kwetu ni hisia ya kupendwa. Na mwanamke anapenda kusikia kila siku au aone vitendo au ishara zinazoashiria kwamba mume wake anampenda, na katika maisha yake hana mpenzi mwingine au mwanamke mwingine zaidi yake. Vyovyote itakavyokuwa, hata kama atakuwa haonyeshi, lakini maumbile yake yanapenda kusikia maneno kama hayo.
Kwa hiyo sisi tusio mabakhili kama wanaume wa kuwafahamisha wake zetu kwamba tunafanya nini, tunawapenda. Kwani inakukosti kitu gani kumwambia mke wako wewe ni fahari yangu? Inakukosti nini? Wewe ndio moyo wangu. Inakukosti nini? Wewe ndio maisha yangu. Inakukosti nini? Lakini tulivyoumbwa sisi na ule ukakamavu, tunaona kwamba kuzungumza maneno haya wakati wenzetu wanayahitaji chakula chao cha roho, hakuna aibu yoyote. Na saikolojia ya Kiislamu ndivyo inavyotufundisha hivyo, na ndio anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo mwalimu wetu katika masuala ya kuishi na wake zake, na haya alikuwa akiyazungumza. Ukipuuza hisia hizi kwa mke wako, na yeye anapuuza hisia za kukuonyesha umuhimu wako wewe, hiyo ni reaction yake. Kwa hiyo baadaye utalalamika kwa mwanamke anakupuuza, anakufanya hivi, kumbe wewe ndio ulikuwa mwanzo. Lakini kama ungeanza kunyeshelezea mapenzi katika familia yako, mke wako, ina maana yeye reaction yake ingekuwa nzuri zaidi kwako wewe. Ni wazuri sana katika reaction. Kwa hiyo reaction unayempa na inakulipa hiyo hiyo. Amr ibn al-As, mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametoka vitani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakitoka vitani, sehemu ya kwanza unafikia msikitini, mambo kugawana ngawira, kugawana nini, na kuangalia wale waliopata shahada, kuzungumza maana tathmini ya vita. Wamerudi vitani. Amr ibn al-As kafika pale, kakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba wamejazana msikitini kama hivi. Akataka apate kiki. Unajua maana ya kiki Akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda sana. Akikutana naye anampa mkono, anamkumbatia, yani anampa kipaumbele. Akajua mimi napendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akataka yale maneno Mtume ayatamke mbele ya maswahaba. Akaenda akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ilaik? Mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi katika watu wote nani unempenda zaidi? Yeye mwenyewe anasema nilikuwa natarajia nitaambiwa anta ya Amru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia Aisha. Mbele ya watu, mimi nampenda Aisha. Sasa kweli, lakini yule mke wake, unaona, sasa nipendaje mimi zaidi ya mke wake bwana? Akasema aqsudu min ar-rijal, yani nakusudia katika wanaume sio wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema abuha baba yake Aisha, mzee Abubakar. Thumma man? Umar. Thumma nan? Thumma Uthman. Thumma man? Thumma Talha. Thumma man? Asa mpaka nikaogopa nisije nikawa wa mwisho kabisa. Sasa basi inatosha. Kwa hiyo kiki kawa imeondoka tena. Hajajijua yeye anapendwa daraja ya ngapi. Lakini shahidi katika mazungumzo haya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu, kiigizo wetu, hakuona aibu kusema mbele ya maswahaba zake anampenda Aisha radhiallahu anha. Mimi na wewe tunaona aibu, ndugu zangu Waislamu, kumwambia mama fulani nakupenda. Of course atashtuka kama hujawahi kumwambia. Sasa kuna nini? Kuna ajenda gani? Wewe sema unataka nini, tuacha kuzunguka. Unazunguka nini? Sema tu unataka. Sasa mimi sitaki chochote, wallahi sitaki chochote. Nakupenda tu basi. Haiwezekani. Atachunguza, lakini mwisho ataona kweli mume wake amempa kitu cha hisia. Utaanza kumfundisha, hivi jana ulisema unanipenda, kwa kuna nini baba fulani? Mbona sikuelewi? Ambie kwani mimi kukupenda kuna tatizo gani? Mbona unapenda timu za mpira, si unapenda nani? Napenda kwa nini sikupenda wewe mke wangu? Kwa nini? Basi nashukuru mume wangu. Tayari ashakuelewa. Siku hiyo atalala vizuri kweli yani. Na hata chakula atakupikia chakula safi kabisa. Wallahi alazim. Hisia zile ambazo anazo, lakini tunakuwa mabakhili katika vitu kama hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mimi nampenda Aisha. Sawa, mke wangu, mbele ya kadamnasi ya maswahaba. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumziwa na Aisha. Siku moja kamuudhi kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitu. Akaona katika sura yake kama hakupendezewa na kile ambacho amekifanya. Akataka apate assurance, akamwambia ya Rasulullah, kaifa hubbuk li? Hebu niambie mapenzi yako kwangu mimi yakoje? Unaona, kashazoeshwa, ashakuwa mchokozi sasa. Niambie daraja ya mapenzi yako wewe kwangu mimi, ili ajue kama amemuudhi au hajamuudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hubbi laki ka uqdati habli,
mimi mapenzi yangu kwako wewe ni kama fundo la kamba iliyofungwa kabisa hivi, yani imefungwa vizuri sana. La yastati'u ahadun halluha, hakuna mtu anaweza kuifungua fundo hilo mimi na wewe. Aisha akasema alhamdulillah, fadhahikat, akacheka, akatabasamu. Kwa hiyo ikawa ni kipimo chake kile. Kila akihisi kafanya kitu sio sawa, anamwendea Mtume, anamwambia kaifa al-uqda, ile kamba vipi ile, bado iko vile vile au imelegea kidogo? Mtume anamwambia bado iko vile vile. Alhamdulillah. Kwa hiyo ameweka kipimo, anatunza, anaangalia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yakoje. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana ndugu zangu Waislamu kuwadhihirishia wake zetu kama tunawapenda saikolojia. Wanahitaji vitu kama hivyo. Lakini unapokuwa humwelezi, mapenzi yanakauka, kunakuwa kuna ukame nyumbani. Mapenzi yanakauka kabisa yani. Na mapenzi yakikauka, lugha zinabadilika, majibu yanabadilika, muamala kwake na kukufanyia unabadilika. Anakutengea tu, anakusukumia masahani hivi, anakuwekea hivi, chukua mwenyewe pale. Anakujibu majibu ya mkato. Wewe unashangaa mwanamke bwana kabadilika, hujanyweshelezea mapenzi katika moyo wake. Lakini kama unampa haya kila siku, unampa haya maneno, wallahi hawezi kukufanyia reaction hiyo. Atakuwa na haya katika nafsi yake kujua mume wake ana nafasi kubwa katika moyo wake. Lakini ikikauka, ndio moyo nao unakuwa mkavu. Jambo la pili ambalo saikolojia mwanamke inalihitaji ni kuthaminiwa na kutambuliwa. Sisi kwa bahati mbaya tunajiona kama sisi ndio wachapakazi sana. Toka asubuhi unatayarishiwa chai, si una nini, unakwenda unafanya kazi, unarudi jioni umechoka, basi unahisi kama wewe ni mfalme pale nyumbani, watu wanataka wakuhudumie wewe tu. Lakini huelewi kwamba mke wako kuanzia asubuhi ametayarisha breakfast yako, ametayarisha watoto kwenda shule, amewavalisha na nguo na nini, inawezekana amewasindikiza kabisa, amerudi, amesafisha nyumba, amefua, ametayarisha chakula cha mchana, wewe unaporudi unaona kama hajafanya kitu chochote, yani hana kazi pale, yeye ni goalkeeper tu. Wewe ndio unaifanya kazi kule, unaleta hela nyumbani. Hizi ndio fikra zetu sisi wanaume wengi. Kwa hiyo ukifika hapo unataka kama mfalme hivi, unaweka mguu hivi, unahudumiwa, lakini hujui kama mke wako ulipokuwa haupo amefanya vitu vingapi. Hatufahamu wengi. Wanaumia unapofika wewe usionyeshe takdir, consideration kwamba amefanya vitu. Kumwambia nakushukuru sana mke wangu kwa kuiangalia nyumba, kuangalia watoto, kwa kuwapikia, jazakillahu khaira, umenipokea. Ni wangapi tunatamka maneno kama haya ambaye ni shukrani ya Kiislamu. Mtu akikufanyia jambo zuri unamshukuru na muombea dua. Wachache tunazungumza vitu kama hivi. Wewe ukifika tu mlangoni unakunja uso, ndo mwanamume kaingia, unataka uonyeshe kwamba wewe ndio mume katika ile nyumba, kuna consideration yoyote. Mwanamke inafika sehemu anakuwa bored katika ile hali. Kila siku inakuwa katika hali kama hiyo. Inapelekea moyo wake unakuwa mgumu na mapenzi yanapungua. Kwa hiyo consideration ni kitu muhimu sana. Umar alishambuliwa na mke wake kwa maneno makali sana. Sahaba mmoja anakuja kushtaki kwamba yeye katukana na mke wake nyumbani, ngoja niende kwa Amiri al-Mu'minin nikashtaki. Anakuta Umar naye amewekwa chini, anashambuliwa na mke wake. Akaamua kurudi. Umar akamuona, akamwambia ya hadha, mbona unaondoka? Kama shaka nikuja kukushtakia mke wangu na kukuta kumbe wewe ndio zaidi, hata fadhali hata mimi. Kaambia njoka. Hawa wake zetu ndio wanatupikia chakula, ndio wanatufulia nguo, ndio wanatuangalia watoto wetu, wanaangalia nyumba zetu, wanatufanyia hivi. Wacha waseme. Umeona? Usichukulie. Wacha waseme. Na huyu ndio Jabbar Umar ambaye watu walikuwa wanamkimbia, wakimwona wanamkimbia kwa kumuogopa. Lakini amefikia daraja hii kwa kuelewa nafasi ya mke wake katika maisha. Siwezi kujibishana naye mimi. Yeye anasema na mimi nasema, acha azungumze, baadaye tutaongea vitu vingine. Hii ndio saikolojia ya Kiislamu katika kuishi na wake zetu. Lakini vile vile kufanya mazungumzo ya kirafiki. Sio tu mazungumzo ya kazi, mazungumzo ya kusemana, mazungumzo ambayo hayana uhusiano na mambo yote ya negative. Mnakaa mnazungumza kama kawaida. Hii vile vile inatengeneza, mwanamke anahitaji vitu kama hivi. Jaribu utaona. Zungumza naye vitu vya vizuri yani. Mnakaa mnazungumza future yenu, mnazungumza mambo ya kufurahisha, mnazungumza nini, mnatengeneza mazingira kama haya. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Anapita nyumba zote za wake zake, wanazungumza masuala kama hayo. Anasikiliza visa vyote vya wake zake. Kisa cha Bi Aisha radhiallahu anha amekuja kumhadithia siku hiyo, anazungumzia kisa cha wanawake 11.
ambaye amezungumza na wenzake, wanawake 11 takriban saa nzima. Mtume anamsikiliza tu mpaka kamaliza mwisho. Akajua Aisha anataka nini, anataka amthibitishie kwamba yeye hatomwacha Aisha, kama ambavyo kisa cha mwisho yule mwanamke hakuachwa. Akamwambia basi mimi Aisha, kwa kisa chote unachozungumza mimi ni sawa sawa na huyu mwanamume wa mwisho, sitokuacha. Najua anakihitaji hichi, story zote zile anataka hapa afikie hapa tu. Na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko busy kuliko sisi, lakini amekaa akasikiliza historia ya mke wake. Kwa hiyo muhimu sana kukaa na wake zetu tukazungumza. Saikolojia ya wanawake inahitaji hicho kitu, wanapenda mazungumzo na waume zao. Kweli watazungumza wao kwa wao, lakini anapokuwa na mume wake akazungumza, anakuwa hata anakukumbuka Sheikh. Wallahi. Sio unasafiri Sheikh, hamna mtu anakukumbuka kwa jambo lolote yani. Unakaa wiki nzima ukumbuki na lolote yani, zaidi ya kero tu. Lakini atakuwa anakumbuka, angekuwa baba fulani yuko hapa sasa hivi tunapiga story. Anakupigia simu, "Utarudi lini? Nimekumisi bwana." Sawa mimi si story na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu tayari umemjengea tabia ya kuzungumza naye katika mambo ambayo ni mazuri. Ndugu zangu, jambo la 4, kufanyiana mzaha na wake zetu. Hii watu wengi wanaona labda ni mambo ya kizungu. Sio mambo ya kizungu, ni mambo ya Kiislamu. Ni saikolojia. Mwanamke anahitaji kitu kama hichi. Anahitaji mzaha, anahitaji utani, anahitaji majina ya kutaniana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha alikuwa akimuita nani? Ya Humaira. Humaira maana yake cheupe dawa, si ndio? Kwa mweupe sana, yani mwekundu damu. Humaira cheupe dawa. Ni mke wake anamtania au anamuita ya Aish. Lakini saa nyingine walikuwa wanafanya mzaha, wanashindana mbio. Watu wanashindania mbio chumbani jamani. Jangwani huko wanatoka mji wa Madina, wanafukuzana na watu wanawaona. Mtume na mke wake wanashindana mbio. Hakuna aibu Sheikh. Sisemi nyinyi mshindane hapa Morogoro au nini, aseme hicho kitu. Lakini nasema yani kuwe kuna aina fulani ya mzaha, kutaniana, kutoka outing. Sawa Unakwenda kwenye sehemu, kuna sehemu unapika mishikaki mizuri sana huko. Unakwenda sio kula mishikaki, kwa shilingi ngapi mishikaki Sheikh? Mnaacha chakula, unatoka wewe na mke wako tu. Lakini sisi jinsi tulivyojengeka, saikolojia yetu haiko hivyo. Hata ukitaka kutoka na mke wako kwenda kwenye sehemu kutembelea ndugu, naambia tangulie mimi nakuja. Yani kutembea hivi aibu, yani aibu. Mke wako Sheikh. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, amemshika Bi Safia, amemkumbatia. Amemkumbatia Bi Safia katika mji wa Madina usiku saa 6 usiku. Masahaba wale wakamuona. Hawakumjua kwamba yule ni Safia. Walipomuona wakasema yule si Mtume, wakajificha. Mtume akajua shetani ameshaingia. Njoo wewe na wewe njoo. Wakaja akasema innaha Safia, innaha zawjati, huyu mmemwona ni Safia mke wangu. Wakasema ya Rasulullah, si hatujasema chochote. Akasema shetani anatembea katika nani kama damu. Akasema hata Mtume kaanza usiku tumemuona. Lakini ushahidi kwamba amemshikilia Safia, amemshikilia hivi mke wake, na alikuwa mfupi katika mji wa Madina. Sisi tunaona aibu gani? Hivi ni vitu ambavyo ni saikolojia ya wanawake wote duniani wako hivi. Ambaye leo inafanywa na wazungu, tunaona wazungu ndio wanafanya, wanapeana maua, wanapeana maua sio. Hivi vitu vinamjenga mwanamke yote, hata kile mwanamke wa Kiafrika atazoea tu. Sisi tumeelewa, tusione kwamba wanawake wetu hawezi hicho kitu. Hata siku moja haiwezekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitajika tuvizoeshe katika, bali Mtume sallallahu alifikia mbali sana. Unaweza kuamini alikuwa anaoga Nabii Aisha radhiallahu anha kwenye bafu moja. Wewe leo ukitaka taulo unasema nisau taulo, taulo. Sasa mke wako tena unaweka na yeye anataka sasa umuone, unarudisha na mlango, leta kwa huku. Mke wako ya. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoga na mke wake. Haya, wewe utasema mwiko, haifai. Mwiko gani? Huyu ni Mtume ndio ameleta sheria. Wananyang'anyiana maji, ndoo ya maji ya mwisho. Kwa naoga na nguo bila nguo, Allahu a'lam. Lakini walikuwa naoga pamoja. Yote ni aina fulani ya mzaha. Wanakula pamoja, inabakia tonge moja kama ni nyama. Alafu wote wanaliangalia nani atakayeliwahi. Sawa? Analiwahi Aisha, analichukua, analiweka mdomoni. Alafu anamwambia kama unaitaka hii nyama njoo ikate na mdomo wako. Kwa hiyo Mtume anapeleka mdomo wake, ile nyama moja inakatwa na watu wawili. Kuna romance kuliko hiyo? Na huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Wanawake wanapenda vitu kama hivyo, wanapenda wanaume wa aina hii. Tusio wakakamavu sana katika majumba yetu.
sio udhaifu. Huyu hakuwa dhaifu, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 5, kumdekeza na kumpa zawadi. Mdekeze mke wako, mkande, chue miguu, chue mabega, mletee zawadi sawa anayoipenda. Sio zawadi ya hotpot au sufuria, hiyo inakuhusu wewe. Nimekuletea zawadi ya masufuria, yeye inamhusu nini sufuria? Atakupikia wewe wali na ugali kwenye hizo sufuria. Mletee perfume nzuri, mtandio safi, yani vitu vya kwake yeye binafsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam tahadu tahabu, pianeni zawadi mtapendana. Kwa hiyo kumletea zawadi, utamletea yeye, akitoka wallahi atakufikiria, mume wangu aliniletea zawadi. Hivi anavaa viatu namba ngapi? Ngoja nimpelekee. Hivi baragashia ile kinatosha, ngoja nimchukulie. Kwa hiyo tayari unamfundisha kutengeneza mapenzi. Wewe ndio umeanza kama kiongozi katika nyumba. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akampelekea Bi Safia, mke wake alikuwa mfupi kidogo. Sasa akamtafutia farasi saizi yake. Yake mfupi. Sasa kinunua farasi ndefu tena shida. Akanunua farasi saizi ya Bi Safia mfupi, akampelekea. Safia akashukuru alipopata ile farasi kutembea. Kwa kimbiana farasi mfupi akimbii, sasa si mfupi. Kwenda kurudi, Mtume anarudi akuta Safia analia. Kaambia Safia, unalia nini? Nimekuletea zawadi. Akasema ya Rasulullah, hawezi kukimbia, hana mbio. Basi usilie. Akachukua mtandio kinemba chake, akamfuta machozi. Fikiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudisha, akachukua farasi mrefu. Sasa farasi mrefu hawezi tena kupanda. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Apige magoti. Sallallahu alaihi wasallam apiga magoti na mikono, akageuza mgongo wake mtukufu kuwa ndio ngazi ya Safia kupanda kwenye farasi. Subhanallah, mapenzi aina gani! Akitaka kupanda farasi, Safia taali irkabi, anapanda kwenye mgongo wa Mtume, haruhusu mke wake ashike na watu wengine. Katika mgongo wa Mtume ndo anapanda kwenye farasi. Mapenzi makubwa, zawadi, lakini vile Mtume kuonyesha kwamba anamjali na kumthamini mke wake. Hivi ni vitu viko katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu, hatuzungumzi hapa filamu, ni mambo ambayo yametokea katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini la 6, kuvumilia wivu na vitimbi vyao. Matatizo makubwa yanajitokeza katika ndoa zetu ni wanaume kutoelewa wivu wa wanawake. Wewe unataka mwanamke awe kama mwanamume? Haiwezekani. Amepewa hisia kubwa zaidi. Wivu kwao umetengenezwa ndani ya mwili wao. Lazima tuelewe hicho kitu. Sasa ukitaka mke wako asiwe na wivu, yani wewe uchelewe kurudi asikuulize, upigiwe simu na watu saa ngapi za usiku asikuulize, sijua asikuulize, unamfanya mwanamume anakuwa kama mwanamke, anakuwa kama mwanamume. Haiwezekani. Wameumbiwa wivu. Upo, lazima tuelewe. Na hii ilimsumbua vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wake zake Bi Aisha na Hafsa ndio walikuwa na wivu zaidi kuliko mwanamke yote mwingine. Siku moja Mtume sallallahu alaihi nyumbani kwake, wamekuja wageni ghafla. Ya Aisha mdogo, ni binti, yani hajakuwa, hana ule uzoefu wa kuhandle nyumba ya wageni wengi. Mama Musalama akaangalia akasema pale nimsaidie Aisha. Akatayarisha chakula haraka. Akatia kwenye mavyombo yao, akatiwa si ni hotpot au nini, Allahu a'lam. Akamchukua kijana wa kazi, peleka mara moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi vyombo vikaja. Aisha akasimama mlangoni, kaona vyombo vinakuja na vyakula ndani. Inatoka wapi? Kaambia Mama Musalama amenituma nilete. Ulete hapa kwangu. Akachukua vile vyombo akavibamiza chini mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya wageni. Ingekuwa mimi na wewe tungefanya nini? Talaka 10 mpelekee na mjomba wako na babu yako, na unanidhalilisha mbele ya wageni, umenivunjia heshima yangu na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa huu ni wivu wa kina mama. Akawageukia wageni akamwambia, gharat ummukum, mama yenu amepata wivu kidogo, sio na wasiwasi. Akaenda kwenye kabati la Aisha akachukua vyombo vipya, akamwambia ampelekee Ummu Salama. Sasa maana yake huyu kavunja vyombo vyake, kesi imeisha. Ametambua wivu wa wake zake. Siku moja Aisha mwenyewe anasimulia, mkuja Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, akafungua mlango taratibu, ile pazia sio taratibu, asimwamshe Aisha. Aisha sasa nikajifanya nimelala, akasogeza miguu yangu, akajilaza kidogo, halafu akaamka, akavaa viatu vyake, akachukua kilemba chake, akatoka taratibu.
Nikasema anakwenda kwa wake zake wengine, hataki kunishtua. Anasema nikatoka nikaanza kumfuata nyuma usiku Madina, anakwenda mbio na mimi nakwenda mbio, akaenda mpaka al-Baqi kwenye makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, akanyanyua mikono, anaombea dua waliotangulia mbele ya haki. Na mimi nimesimama kwa mbali, ghafla akageuka, kaisi kama kuna mtu nyuma, na mimi nikageuka nikaanza kukimbia, na Mtume akaanza kukimbia, akaanza kunifukuza mbio. Nikaingia chumbani, nikajiingiza kwenye blanketi moja kwa moja. Mtume sasa alipokuja akanishika, akanamwambia, vipi, mbona naona moyo unakwenda mbio sana, mbona una hema sana, imekuaje? Akamwambia, ulidhania mimi nimekwenda kwa wanawake wengine? Ulidhania mimi nitakufanyia khiana? Akamwambia, ni kweli ya Rasulullah, nilipata wivu, nikadhani kwamba umekwenda huko kwingine. Sasa huyu anayeonewa wivu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Mtume anaweza kufanya khiana, ndugu zangu? Lakini mwanamke mpaka amesahau kwamba huyu anayemdhania vibaya ni Mtume. Sasa mimi nisipofanya uadilifu, mimi atafanya nani Aisha? Mimi nisipofanya uadilifu. Lakini akajua, hajamwambia wewe kafiri. Sasa alijua ni wivu wa wanawake. Leo kesi nyingi zipo katika simu za mkononi. Watu wanaoga mpaka na simu zao, Sheikh. Wanaweka mpaka ma fingerprints, wengine sasa wanaweka face, wanabadilisha mke wake asione leo mwenyewe. Sasa wewe utamzuiaje? Wivu ni ameumbiwa nao. Mwachie simu yako Sheikh, angalie kama unajiamini. Wengi hatujiamini, una madudu mengi mule. Sawa, alafu unaleta kesi kubwa, kapata sijui password yangu, sijui kafanya nini, kaangalia. Sasa ndio wivu, ndio mke wako anakupenda. Dalili anakupenda, anataka kujua mume wako vipi, mume wangu vipi. Sio kesi ya kuachana hiyo. Ni maumbile yao jinsi yalivyo. Mwanamke kuwa na wivu. Kwa hiyo wivu, wake zetu wana wivu, ndio maumbile yao. Jaribu kuelewa. Kweli wivu kizidi unaharibu, lakini usitarajie mwanamke asiwe na wivu. Atakuwa hakupendi, atakuwa sio mwanamke, umemgeuza sasa amekuwa kama mwanamume. Hata wanaume wenyewe wana nini? Wana wivu. La mwisho, matumizi. Sisi Mwenyezi Mungu anasema rijal qawamuna ala nisa. Wanaume ni viongozi kwa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa yale fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amewapa baadhi yao kuwapa wengine, na pesa zao na nafaka walizozitoa. Katika haki za mwanamume ni nafaka kwa mke wake. Mavazi, chakula, matibabu, nyumba. Hii ni wajibu kwa mwanamume kumtekelezea mke wake katika haki za mume. Na sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa katika jamii tulionayo. Wanaume wengi wanataka kuwadhulumu wake zao. Of course ni swala la mtambuka yani. Mwanamke akijifanyia kibiashara zake kidogo, akapata kibiashara, basi anaachiwa kila kitu. Ada za shule lipa wewe. Si wewe unakopa kule kwenye vikoba. Sijui kitu gani lipa wewe. Inakuwa kama vile yani kufanya yeye kazi na kuzalisha hana haki hiyo. Haya ni masuala ya kuzungumza kama family. Kwamba nisaidie mwenzangu, mimi kidogo nimekwama. Ni masuala ya kuzungumza, lakini sio masuala ambayo unawekea sheria katika nyumba. Na swala la nafaka ni wajibu. Ni wajibu kwa mwanamume kulitekeleza. Kesi nyingi zinazokuja haachi matumizi. Wanawake anasema haachi matumizi. Sheikh, mume wangu hajanitumia matumizi sasa hivi huu mwezi wa pili. Sasa kweli unategemea mwanamke atapata wapi hela ya chakula, ya matibabu, ya umeme, ya maji, hata kama maisha ni mazito? Kwa hiyo moja katika haki za msingi ambazo wanawake wengi kisaikolojia wanazilalamikia ni masuala ya nafaka. Sisi tunasahau majukumu yetu. Nataka tuwageuzie wanawake sasa wao ndio wanaume, ndio ambao wanaendesha nyumba. Hii sio sahihi, sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Sisi ndio tuna majukumu ya kuendesha nyumba zetu. Uwezo wako ni mdogo, kuwa mwazi. Mke wangu, mimi vyanzo vyangu vya mapato haviruhusu hali kama hii. Mume wangu nataka TV flat screen, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaipata flat screen. Sasa hivi hatuna uwezo huo. Maneno mazuri tu unazungumza naye, lakini sio kuachia majukumu yote kwa mwanamke kwa sababu anafanya biashara, anafanya nini, ndio tunafanya makosa. Hii ndugu zangu ilitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba bora kabisa katika mgongo wa ardhi.
Na haya masuala ya nafaka na matumizi na nini mara nyingi yanasababishwa na marafiki wa wake zetu. Wanawake wanapenda sana kuathiriana wao kwa wao. Lazima uelewe saikolojia hiyo. Ukiona umefika nyumbani, mke wako anaanza kuelezea habari ya sofa set mpya zimetoka, kuna TV sijui flat screen imetoka mpya, sijui kuna blender gani na saga juice aina gani, unajua kuna mmoja kapita kamuelezea, kamuonyesha na picha na kila kitu na bei. Sawa Kwa hiyo anakungojea wewe uje, unajua kabisa hapa kuna mtu kapita. Sasa kuna watu walipita katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakuta wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasaga ngano na mikono. Sawa wanasefua, wanafanya nini, wanafagia, wala shughulika. Wanawake akasema jamani, sisi tumetembelea huko Rum, huko Sham, kule wake wa wafalme mmoja na wafanyakazi 10 wanamzunguka, yani akitembea hivi wanashika nguo zake hivi, mikono yao laini, yani hawagusi, hawasagisagi hivi, wafanye nini. Mwambieni Mtume bwana, sawa awatafutie wasichana na nini, wasaidie na nini, mikono inaumia hii, mnazeka. Fikiria hizo zama za bora, lakini bado wanawake kama hao wapo. Kwa mara ya kwanza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuoneana wivu wanakubaliana kitu kimoja. Wamekaa wote wanasema sasa hivi Mtume akija lazima azidishe nafaka, lazima tuajirie na wafanyakazi wa kutusaidia. Mtume anaingia katika zile nyumba, kila ingia katika nyumba anakuta sura zimebadilika. Vipi jamani? Kuna nini? Kaambia tuna kikao na wewe. Njoni. Kaambia Rasulullah, sisi tunafanya kazi, tunafua, tunasiji, tunafanya nini? Tumesikia huko nchi zingine huko sijui Sham wapi, wanawake wale wanafanya kazi, wanatunzwa na nini na hivi na hivi. Tunaomba na sisi kutuongezee nafaka, utupe na wasaidizi. Subhanallah. Yale maneno yalimkera vibaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuzungumza na wake zake siku 29. Aliwahama wote siku 29. Anakuja Umar, anapata taarifa, anakuja anaanza kumpiga binti yake Hafsa kwamba nyinyi mmemfanya nini Mtume wa Mwenyezi Mungu, nyinyi mkiachika tutakuwa tumeangamia. Anakwenda kumgongea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameweka mlinzi mlangoni, kijana mmoja wa Kihabashi, hakuna mtu kuingia. Umar anataka kuingia, amekataliwa. Amekuja Abubakar, amekataliwa. Masahaba wote wakubwa wanataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote Mtume kakataa kuwaona. Siku 29 Mtume hazungumzi nao, halali nao, hafanyi kitu chochote. Kwa sababu gani? Wametaka nafaka nje ya uwezo na hawajaelewa message ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ile nyumba ni kudwa, kiigizo chema. Hawako kwa ajili ya dunia, wapo kwa ajili ya akhera. Baada ya masiku hayo ndo zinateremka aya za khiyar, zinaitwa chaguzi. Jibril anashuka anaambia, ya ayuha nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, kama mnataka maisha ya dunia hayo mnayozungumza hayo, wazinataha, na mapambo yake, fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, njooni niwapeni haki zenu, tuachane kwa wema. Mtaka dunia na mapambo yake, mshikiwe magauni hivi, muongezewe mapesa, mle siyo nini, mle samli, mfanye nini kama wake wa wafalme wa Rum, ndio mnataka mimi niwafanyie hivyo? Dunia na mapambo yake, njooni niwapeni talaka zenu, muende haki zenu, na Mwenyezi Mungu atanipa wake waliokuwa wazuri zaidi. Aya na kuendelea huko mbele. Aisha alikuwa kwanza akisema, ya Rasulullah, mimi namtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wengine wote wakafuatilizia. Mtume akamwambia Aisha, usifanye haraka, muulize baba yako kwanza. Sema hapana, sina haja ya kumuuliza, mimi namtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wote wakarudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hichi nakizungumza kwa nini? Kwa sababu swala la kudai nafaka lijaanza leo, limeanza katika nyumba bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tutakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiulizwa umeacha 5,000 haitoshi baba fulani, bwana anaelekea hapa nani? Zungumza naye, angalia jinsi gani unaweza ukaboresha. Mueleze mke wako uhalisia wa kipato chako, kwamba mama fulani, mimi nategemea kitu fulani tu,
Uwezo wangu ndio uko hapo. Ukiniambia vitu vingine hivyo, sina uwezo navyo, utanisababishia nende nikaibe sasa. Huu ndio uwezo wetu. Unaweza kuishi hivi, alhamdulillah, tuendelee. Uwezi, basi siwezi kukalifu nafsi yangu mimi. Unakuwa muwazi yani. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Siwezi kwenda mimi nikaingilia maisha ya watu wengine nikayaleta kwangu, haiwezekani. Yule na maisha yake na mimi na maisha yangu. Unaridhika na maisha yangu, alhamdulillah, twende. Nipe fikra za uzalishaji, nipe fikra nyinginezo, niombe dua kwa Mwenyezi Mungu anipe kipato zaidi, lakini usinikalifishe nje ya uwezo wangu. Unakuwa mkweli na muwazi. Na akikubali kuendelea na maisha, ataendelea kwa roho nyeupe kwamba mume wake amekuwa mkweli na muwazi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ilikuwa ni saikolojia ya jinsi gani ambayo tunaweza tukaishi na wake zetu. Bila shaka tutakuwa tumefaidika na haya, lakini bila kuyafanyia kazi, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kubadilisha yaliyomo katika nyumba zetu. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu. Hata kama tutaweza kuyatekeleza yote haya, basi tuchukue hata machache ambayo tunaweza tukayafanyia kazi katika kuleta mahusiano yaliyokuwa mazuri. Nyumba zetu zina ukame mkubwa sana wa mapenzi, na ndio zinazopelekea haya tunayaona sasa hivi, kwamba nyumba zinayumba, lugha zinakuwa chafu, mapenzi yanapungua, amana inaondoka, na hii inahatarisha kizazi chetu na vijana wetu, kwa sababu msingi wa kwanza wa jamii ni familia. Familia inapokuwa legelege, basi na jamii nayo inakuwa legelege, na hatimaye umma nao unakuwa upo legelege. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.